Unaambiwa mapokezi ya Diamond Platnumz katika miji au mataifa ya watu yalikuwa makubwa zaidi, yani ukifikiria kwamba ni mgeni katika mataifa lakini watu wanampokea kwa ukubwa zaidi. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo watu kutoka mataifa mengine ndani ya Afrika na nje ya Afrika wanavyomkubali sana. Unaweza kuhisi ni watu tu wanaofahamu Kiswahili na kuzungumza Kiswahili ndio wanaofuatilia video zake na kile anachokifanya, lakini ukubwa wake upo Afrika nzima. Watu wakisikia Diamond Platnumz atashuka sehemu fulani, watu wanachanganyikiwa, watu wanabungaa, yani wanatoka na sharubu. Cheki sasa. Nakwambia ni magari makali, utafikiri ni msafara wa rais ndio unapokelewa. Walinzi kibao, mabouncer bodyguard kama unaweza kuona hapo, Diamond Platnumz ndani ya Mercedes Benz kiti imekaa pale. Hapo kulikuwa na magari makali, Toyota zile kama za marais yani, alafu za watu wazito wazito, Mercedes Benz kitu hicho hapo. Alafu utakuja kuona kuna BMW ilikuwa imetangulia kule mbele. Cheki shavu la watu sasa wanavyotokeza, na yeye sio mchoyo wa kugawa shavu kwa watu wote wanaomtazama, angalau kuonyesha mkono vile unajisikia vizuri, kuonyesha tano safi kama vile. Naam, hii ni Focus Digital, Focus Digito. Usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Tuendelee mbele ili uweze kujionea ni kitu gani kilitokea, maana unaambiwa amefanya mambo makubwa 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 kweli. Na hivi ndivyo tunavyokuonyesha wewe ambaye hukuweza kufika huko Juba, Sudan. Bwana mapokezi kama hivyo, sehemu ambayo alitakiwa apokelewe, walinzi wanakualisha tangulia kitambo, yani kama rais vile, maeneo kama hivi, maeneo makali, wadada wazuri wanampokea hapo hivi, unaweza ukaona. Na ndo huyo hapo mwenye tishe, ni sweta fulani hivi, pull up ya rangi ya orange, Mercedes Benz inaingia pale maeneo bwana, ili kwa ajili ya kupokelewa na walinzi tayari wakishaweka usalama kwa ajili yake. Na akishapokelewa ndo hapo sasa anaingia kwenye hii inaitwa Continental Hotel, Pile Mill Continental Hotel, ambayo ndo hoteli kubwa sana pale miji ya Juba. Unaweza kuona mazingira yake ni ya kifahari sana. Ipo classic, classic kweli. Ukisikia classic ni classic kweli. Bwana sasa ukiona Simba mwenyewe hapo anazungumza akiwa na watu wake, mabounce kibao, kameramani wake safi, kwa ajili ya kusubiria kitakachofuata baada ya hapo, akiwa na wenyeji wake wanaomuongoza msafara ndani ya Juba huko Sudan, ili kuja kufanya maajabu. Lakini usisahau kuwa ndani ya video hii tutakuonyesha matukio mbalimbali ambayo ndani ya mwaka huu 2020 ameyafanya katika nchi nyingine tofauti tofauti. Endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia, subscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Matukio ya mbele yatakuamsha zaidi ya hili uliloona hapa. Let's go. Ni wakati ambao Diamond Platnumz akiwa kwenye gari kabla ya show, aliyekuwa naye mwenyeji wake kanamuuliza, anasema upo tayari kupanda stage na kutoa mauwezo yako? Basi akazungumza machache pale, akaambia ninakuja kwenye stage hapo, napenda sana yani nikipanda hapo nitafanya maajabu makubwa. Na cheki watu walivyokuwa wakimsubiria, yani kama vile anakaribishwa rais wa nchi fulani ambao amekuja kutembelea nchi yao ya ugenini. Cheki watu walivyofurika, unaambiwa kulikuwa na watu zaidi ya 10,000 bwana, kwa ajili ya show. Na hivi ndivyo show ilivyokuwa ndani kabisa. Oh,
Bye.